Wa zamani wa wananchi ya Afrika, si tunamzungumzia Boniface Pawasa, ameweza kutoa angalizo kwa kocha Gamondi kwa machaguo ambayo anaweza kuyachagua kunako kikosi chake. Hii ni kutokana na usajili unazungumzwa wa Clatous Chota Chama kutoka kunako viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kunako klabu ya wananchi ya Afrika. Kila mmoja amekuwa na maoni yake kutokana na aina hii ya usajili ambao umeweza kufanyika na mambo ambavyo huwa yanakuwa pale timu moja hizi mbili kubwa zinapoamua kumsajili mchezaji ambaye ametoka upande wa pili. Hivyo Boniface Pawasa ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na usajili huu uliofanywa na Dar es Salaam Young Africans, na amesema kwamba kila kocha anakuaga na machaguo yake ya nani awe naye kunako kikosi chake kutokana na kile kitu ambacho anakitaka. Hivyo tu ametoa angalizo kwa kocha Gamondi kwa kile ambacho kinaendelea katika masuala mazima ya usajili. Maoni mbalimbali ameweza kujitokeza kuhusiana na usajili huu wa Chama kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Dar es Salaam Young Africans, kila mmoja akichukulia kwa namna yake ambavyo anaweza kuichukulia. Wapo ambao wameungana na usajili, lakini wapo ambao wameweza kupinga usajili. Kila mmoja ana mtazamo wake, na kutokana na umri wa Clatous Chota Chama miaka 32, wengi wakiona kwamba ni maji ya jioni tayari, lakini wengi wakiona bado Chama na nafasi ya kuweza kufanya kitu kunako kikosi cha wananchi Young Africans kunako msimu unaofuata, msimu 2024-2025, na kuisaidia klabu ya wananchi Young Africans kuweza kufanya vyema zaidi na kuongeza ubora kunako kikosi chao msimu unaofuata katika michuano mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu soka Tanzania bara, na vingine vingi ambavyo vinaweza kuendelea. Asante kwa kuchagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.